Karibu sana mtazamaji wangu na wewe ambaye uko pale nyumbani ama popote ulipo unatazama vipindi vyetu kwenye TV hii ya Shilo. Mimi ni Pastor Tori wa kanisa la Shalom Miracle Church. Tuko hapa mjini Mombasa wa Shalom Miracle Church Mombasa. Tumekuwa na baraka nyingi, hata kuwa na baba wiki iliyomalizika kwa mikutano ya uvio. Naamini ya kwamba mikutano hii ilikuwa ya baraka. Pia nishukuru timu nzima kutoka Mombasa pamoja na baba yetu na mama ambao walimekaa hapa Bungoma kwa wiki yote ambao imeisha, na kweli tumemuona Mungu. Tumeshuhudia mambo makubwa yakifanyika na watu wanaendelea kushuhudia yale ambayo Mungu amefanya muda wote ambao tumekuwa na revival na Bishop Wafula katika kanisa letu la Bungoma Town. Mungu awabariki sana wote ambao mlikuja kwenye mikutano, wenyeji wa Bungoma, wakazi wa Kakamega, watu kutoka Kisumu na maeneo mbalimbali. Mungu awatende mema. Ninajua ya kwamba mikutano hiyo haija kuacha kama mtu wa kawaida, na Mungu amekutendea kitu na moyo wangu unakufurahia. Ningependa tu niombe kisha nukaribisha katika ibada ya leo Jumamosi, na naamini ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo unipa nafasi nikaseme na watumishi wako kupitia TV hii hapa Bungoma na maeneo mengine. Naiomba neema yako juu ya maisha yangu ili kwamba kila anayeenda kusikiliza vipindi hivi akabarikiwe kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amen. Basi asubuhi ya leo nataka nifundishe kuhusu dealing with a regretting spirit, roho ya majuto. Kuna watu ambao walipitia mambo fulani katika maisha yao. Inaweza kuwa ni mambo ya kindoa, ukaingia katika uhusiano na mtu ambaye hakukuwa wa kweli, ukazaa mtoto wa kwanza na wa pili, na ukaanza kuona si yule mtu ambaye ulitaka ama si yule mtu ambaye ulidhania. Ukatoka katika ndoa, imekupatia jina single mother, lakini hukutaka kuwa hivyo. Uliingia katika uhusiano na binti, mkataka kuishi. Alipoingia kwa ndoa ukagundua si yule mwanamke ambaye ulijua, ikakuingiza katika title aliyekuwa na mke. Kuna watu ambao wana mambo mengi waliopitia. Ulilelewa na mama wa kambo, ulilelewa na baba wa kambo, na maisha yako yamekuwa na mauchungu na maumivu mengi, lakini unashindwa nitashindaje roho ya kujuta, kwa sababu kuna vitu ambavyo vilinifanyikia ama nilifanyiwa. Na pia kuna aina pili ya kujuta ambaye mtu inasababishwa na mambo ambayo ulifanya mwenyewe. Ukiwa college ulitoa mimba, ulipatia binti mimba, ulijiingiza kwa makundi, ukaanza kuvuta bangi, sigara na pombe na vileo, na vikamesi hatua ya maisha yako. Na kila unapokumbuka mambo hayo yote, moyo wako huu unajuta. Ulikuwa na wazazi wana uwezo wa kukusomesha, lakini ukashikana marafiki wabaya, ukapoteza opportunity ya masomo yako, na umeishi kila siku ukiliwa na roho ya majuto. Wewe ndio ninaongea na wewe, mtu ambaye ulikuwa unaenda barabara fulani na hiyo barabara ikakatizwa na kitu, na leo umegundua kumbe ulikatiziwa kupitia barabara nzuri, na barabara ambayo unapitia leo hakuna mali na kupeleka. Maisha yako yana machozi mengi, maisha yako yana mauchungu mengi. Uliingia kwa uhusiano na mtu ukafikiria ni mwanaume tu, kumbe ni bwana ya mtu. Wakati uligundua ulikuwa tayari uko na ujauzito wake. Umeishi ukijuta sana. Mtu anashindaje majuto? Mtazamaji wangu, ninataka niongee na roho yako, na maneno haya ukubali tu yaponye spirit yako. Umejipata katika environment ambayo nyuma yako ni mambo ya kusikitisha. Mambo uliyoyafanya kule nyuma yanafanya kila wakati unakosa courage ya kuendelea na maisha yako. Unasikia kama huwezi kwenda, unasikia kama hutaenda ama utawacha. Kuna mtu ambaye ulijipata katika mtego, ukafanya urafiki na mchungaji, ukaangusha pasta, na kila unapoangalia hiyo, roho yako inasikiaga kama hujawahi kusamehewa. Wewe ulikuwa mwimbaji ama mhuduma kanisani na ukaanguka. Kila unapokumbuka mkengeufu huo ama kuanguka kwako, unasikianga unahukumika sana na umeshindwa nitatokaje kwenye guilt hiyo.
nitatokaje kwenye hukumu ya moyo wangu? Nitatokaje kwenye hukumu ya mambo ambayo niliwahi kuyapitia? Na kila mtu ambaye umekutana na yeye amekuhukumu kufa, wengine wamekuhukumu mabaya. Jana nikawa nashia na watu nikawaambia ya kwamba watu wengi hawajui kuhubiri neema, na ndio maana watu wengi huhukumu watu na wao wanatafuta rehema za Mungu. You cannot judge and the same time seek God's mercy. Mungu peke yake ndio anahukumu watu, na Mungu amekusudia dunia nzima, kila mtu, hata yule unamuona kama ni mbaya, Mungu amekusudia aione mbingu. Mungu anataka watu wote mbinguni, na ndio maana mara nyingi naambia watu ya kwamba mhubiri, tamani kabisa at all level kutaka kila mtu ambaye umekutana na yeye amuone Mungu. Usiache watu na majeraha, usiache watu na vidonda, usiache watu walioumia wakija kwako wakatoka wameumia zaidi. Dunia ina njia ya kupiga watu, dunia ina njia ya kuponda watu, lakini mtu akija kwangu anakuja kwa sababu roho yake inataka kupona. Ninaongea habari za majuto, mtu ambaye anapitia masikitiko. Ulifanya mapenzi na baba yako mdogo, anko yako, mtu wa ukoo. Mambo haya yote ni mabaya, lakini hukusikia, hukutaka kuelezewa, hukusaidika. Na leo hii unapokumbuka matendo yale ambayo ulifanyiwa na yale ulifanya, roho yako huwa inajuta sana. Kuna wale alipigana wazazi wake, mama ama baba, ulipigana na mtu ambaye unafaa kumheshimu. Umeishi kila siku na uoga fulani na hofu fulani na kutetemeka fulani kwa sababu roho yako inakuhukumu. Ninaongea na mamilioni ya watu leo ambao wamejipata pale. Kile huwa kinafanya mtu anasikitika. Naomba mtazamaji wangu na wewe ambaye unanisikiliza leo usikize hii. Kile ambacho huwa kinafanya mtu anajuta ni roho wa Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani ya mtu, akikosea hujuta. Tafsiri yake ni kwamba mtu anayejuta, roho wa Mungu huwa hajamuondokea, kwa sababu ni roho wa Mungu huwa anahukumu lile tendo, alafu mind yako inaanza kuwa na hofu fulani. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa utashindaje roho ya majuto? Twende kwenye maandiko, kitabu cha Mhubiri sura ni ya 7, tutaanzia mstari wa 10. Nisome mstari michache pale na Mungu atakubariki. Maana asema, usiseme kwani siku za kale hupita siku hizi, maana si kwa hekima uulizavyo neno hilo. Say not thou, what is the cause that the former days were better than this? For thou dost not inquire wisely concerning this. Maandiki inakataa kujuta, kwamba mtu anasema jameni, ningekuwa hivi, siku zangu zingekuwa hivi, ningeolewa na fulani, ningeoa fulani, ningezaliwa kwa mtu fulani, maisha yangu yangekuwa mazuri. Ninaongea na mtu ambaye anajutia katika maisha yake. Baba yangu angenisomesha, mama yangu angenisomesha, wajomba wangenishika mkono, maisha yangu leo yangekuwa tofauti. Mtu wa Mungu, maandiki nasema kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 28. Warumi sura ya 8 mstari wa 28, maandiko inasema hivi, nitakusomea 28. Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mambo yote yanafanyika kwa wema. Swali ambalo linafaa liingie katika moyo wako ni kwamba, why did God allow this to happen? Kwa nini Mungu aliruhusu nikapitia barabara hii? Kwa nini Mungu aliruhusu nikapitia maisha haya? Kwa nini Mungu aliruhusu nikaenda barabara hii? The reason why Mungu aliruhusu ni ya maana kuliko hukumu unayohukumu maisha yako. Kuna mtu ananisikiliza leo, haujatoka nyumbani hata kwenda kazini, kwa sababu moyo wako una bleed, kwa sababu roho yako inalia. Ulipoteza kazi wakati wa COVID-19 na unajuta sana, maana ulikuwa mtu unaishi maisha ya viwango. Leo umeenda kuishi kwa chumba cha room moja. Unajiambia, ni nini ilitokea? Ningekuwa hivi na biashara yangu, singejipata mahali fulani. Naye kuna mtu alikuwa na biashara kubwa, anaishi maisha mazuri,
Kipindi cha pandemic corona iliposhuka, maisha yako yameharibika. Kuna watu ndoa zao ziliharibika. Kuna watu ambao watoto wao walitoka kwa nyumba kaenda kujitafutia maisha kwa sababu hamungeweza kumanage ulisha watoto wenu wote. Baba, unakaa unajuta. Mama yangu, unakaa moyo wako ukiwa na uchungu na masikitiko sana. Biblia inasema na mambo yote yanafanyika kwa wema pamoja na wale wanaowapendao katika kuwapatia mema. Mungu ameruhusu vitu fulani katika maisha yako kwa sababu kuna mambo mazuri zaidi ya hii ambayo unaona katika maisha yako. Mtazamaji wangu, jitia moyo katika Bwana. Roho yako isichoke kungojea. Usichoke kutoka asubuhi kwenda kutafuta. Usikate tamaa kwa sababu kuna majina watu wanakuita. Usikate tamaa kwa sababu ulipungua viwango. Ulikuwa unaishi mtaa wa matajiri, leo umeishi mtaa wa watu ambao unapoangalia sio kiwango yako. Ulikuwa na gari lako ukauza, leo unaenda kwa mguu. Watu wanaulizanga nini ilitokea, mtu wa Mungu? Safari ya mafanikio ina mabonde mengi. Safari ya kuinuka ina milima mingi. Lakini naye ukimaliza ile milima yako, naye ukishamaliza hesabu ya yale mabonde yako, moyo wako utamsherekea Bwana. Mwanamke mmoja anaitwa Ana anasema kitu ambacho ninaomba nikusomee. Ana anasema jambo hili. Samueli wa kwanza sura ya kwanza, naomba nisome na wewe. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Kuna maneno ambayo huyu mama anasema. Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Biblia inasema kwenye mstari wa pili, naye alikuwa na wanawake wawili, jina lake mmoja. Hebu tuende sura ya pili mstari wa kwanza. Naye Hana akaomba akasema, moyo wangu wamshangilia Bwana. Pembe yangu imetukuka katika Bwana, kinywa changu kimepanuka juu ya adui zangu, kwa kuwa nafurahia wokovu wake. Verse number 2. Hakuna aliye mtakatifu kama Bwana, maana hakuna yeyote ila wewe, wala hakuna mwamba kama mwamba wetu. Verse number 3. Msizidi kunena kwa kutakabari hivyo, majivuno yasitoke vinywani mwenyu, kwa kuwa Bwana ni Mungu wa maarifa, na matendo hupimwa na yeye kwa mizani. Ana anamshukuru Mungu baada ya kuchekelewa. Alikaa bila watoto. Unaelewa aibu ya utasa. Kila mtu aliyemuita alimuita tasa. Kila aliyemuona alitengeneza story yake. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ama masaa ambao uko pale nyumbani ama mahali ulipo unanisikiliza, kuna vitu havikuenda sawa katika maisha yako. Umejaribu kuombewa na watu, umejaribu kutuma sadaka zako za maombi kule ungetuma, lakini bado umejipata ukiwa yule na shida yako. Kuna mtu ameingia hata kunywa pombe, hakukuwa anakunywa pombe. Kuna mtu amejiingiza kwa makundi ya watu wabaya, hakukuwa na hiyo tabia, kwa sababu ya kujuta. Hebu tulia kidogo, mtu wa Mungu, na ujue ya kwamba hata unapotumikiza maisha yako kwa vitu vibaya, ni wewe unawesi maisha yako. Hata unapoamua kufanya vitu ambavyo havifai, ni maisha yako unayapeleka barabara ya hasara. Nataka nikupeleke katika hatua chache ambazo utadili aje na roho ya kujuta ama majuto ama masikitiko. Na sikiza kitu jambo hili. Regret is a negative or emotional state that involves blaming. Regret ni nia za kinyume, hisia za kinyume ambazo zinahusisha mtu kulaumu watu ama kujilaumu mwenyewe. A feeling, a sense of loss, kusikia ni kama umepoteza, or sorrow or at what might have been, or wishing we could undo a previous choice that we made. Nitarudia tena. Regret is a negative or emotional state that involves blaming ourselves or other people for a bad outcome, matokeo ambayo si yale ulitaka. Kuna vitu ambavyo ulikuwa na viwango, ulikuwa umeoda mzigo kutoka Sudan ama Turkey ama popote, lakini yule mtu akapotea na pesa yako. Sasa moyo wako una majuto, moyo wako unasikitika, moyo wako una maumivu mengi, kwa sababu kuna vile ambavyo ulitaka, kuna vile ambavyo ulitarajia, lakini haikuja kutokea.
Sikiza mambo haya, mtu wa Mungu. Feelings a sense of loss or sorrow at what might have been, or wishing we could undo a previous choice that we made. Unasikia kama ungebadilisha maamuzi uliyoyafanya. Unasikia kama ungebadilisha barabara uliyopitia. Ukiangalia watu uliosoma na wao, watu wanaishi vizuri tu. Mtu ana biashara zake tu, mtu ana magari yake tu, mtu ana kazi zake tu, mtu ako na ndoa yake imetulia, lakini mpaka leo hujasettle. Unakaa unalia, unashindwa nitafanyaje. Warumi amesema na mambo yote. Naomba mtu wa Mungu unisikilize leo. Nimekuja nitie roho yako nguvu kwa jina la Yesu. Mungu ana makusudi na kila mtu, na Mungu ana baraka za kila mtu. Haijalishi itachukua miaka mingapi, haijalishi unazuiliwa na nani, haijalishi nani anakutakia mabaya, nani anakutakia mazuri. Mungu ana makusudi na maisha ya kila mtu. Yesu alikuwa anatembea siku moja, akapita barabara moja, na mtu mmoja mfupi anaitwa Zakayo akasikia habari za Yesu. Watu walimsongea Yesu wakataka kumguza, lakini Zakaria alitaka kumuona Yesu. Mtu wa Mungu, Yesu alipompata Zakaria kwenye mti akamwambia, shuka, leo nitakuwa mgeni wako. Watu wakaanza kulalamika. Hapo ndio tunaishi leo. Watu ambao hawana shida na kwenye maisha imekupandisha. Watu ambao hawana shida na mali maisha imekutupa, lakini wana shida ukitembelewa na Mungu. Zakayo alikuwa juu ya mti, hakuna mtu alalamika. Zakayo alikuwa mtu mbaya, hakuna mtu aliongea. Lakini Yesu alipotaka kumuonekania, watu walikataa. Ninaongea na mtu leo. Inawezekana maisha imekupandisha juu. Inawezekana maisha imekutupa kwa shimo. Inawezekana maisha imekutenga na watu, lakini siku yako ya kutembelewa iko inakuja. Wacha kujuta. Wewe muamini Mungu tu. Endelea kuomba, endelea kufunga kama unafunga, endelea kumtolea Bwana, endelea kumtumikia Bwana. Masaa yako yakifika, oh my God, masaa yako yakifika, hakuna mtu atakayepinga. Nikamwona Zakaria anashuka. Zakaria aliposhuka kwa mti, Yesu akamwambia, leo nitakuwa mgeni wako. Watu waliomjua Zakaria wakaanza kulalamika. Tunaishi dunia ya Mafarisayo na Masadukayo, watu ambao siku zote ni kulaumu watu, watu ambao siku zote hawafurahiani baraka, ni kuhukumu watu tu. Lakini Mungu alikuja. Maandiko yanasema alimtoa mwana wake wa pekee, akafa msalabani kwa ajili yako. Maandiko yanasema Mungu alipenda ulimwengu. Achana na wale wanahukumu, achana na wale ambao wanajifanya ni self righteous. Mungu alipenda ulimwengu. Alipenda ulimwengu ukiwa na wewe, ukiwa na mimi. Na kwa sababu ya damu yake, na kwa sababu ya mapigo yake, sisi tunapona. Pendo, acha kukaa na kukata tamaa. Unanitazama leo, ulikuwa umechoka, umesikia hata kujiua. Ninakuomba usichukue kamba wala usikunywe sumu. Mungu anaweza kufanya kitu katika maisha yako. Yeye ni Mungu wa nafasi ya pili. Yeye ni Mungu mwenye uzima. Yeye ni Mungu anaweza kubariki mtu. Kumbuka mtu mmoja anaitwa Yusufu kwenye Biblia, ambaye siku moja aliota ndoto, akashia ndoto yake na ndugu zake. Waliposikia ni ndoto ya ukuu, walitaka kumuua. Wakafanya mipango ya kumuuza asione ndoto yake. Lakini akiwa mbali kule Misri, Bwana anaifanya ndoto ya Yusufu inatimia. The distance is not the matter. Kile Mungu amesema juu yako, kile Mungu amekusudia juu yako, wewe unayepitia machungu, wewe unayepitia majuto, umesalitiwa katika ndoa, kunaye Mungu anaweza kukufanya ukacheka tena. Mtazamaji wangu popote ulipo, katika jina la Yesu, ninakuomba usikate tamaa. Uchumi wako umeharibika, maisha yako yamekuwa ya machozi binti, maisha yamekuwa machozi ndugu yangu. Unatoka kila asubuhi kwenda kutafuta vibarua, unarudi haujapata. Hata leo ninaongea na wewe, siku mbili haujapata kazi. Moyo wako una maswali, roho yako inalia, roho yako ina uchungu. Niko hapa nikwambie Mungu yupo, na muda usiokuwa mrefu utamuona Bwana. Tenda kukuombea baada ya kabla hajamaliza kipindi, na utamuona Mungu kwa maisha yako. Ngojea kidogo tu, ngojea kidogo tu. Biblia inasema na mambo yote yanatendeka kwa wema. Hebu rudie tena. Mstari huu ni mzuri sana. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, katika kuwapatia mema.
Mungu anataka kupatia mambo mazuri wale walioitwa kwa jina na kusudi lake. Mungu anataka kufanya kitu kwa maisha yako. Hebu ngojea kidogo tu. Hebu ngojea kidogo tu ndugu yangu. Hebu ngojea kidogo tu mama yangu. Usijiue. Usikate tamaa. Usifanye kitu mbaya. Mungu ako karibu kufanya jambo dakika ya mwisho. It's a God of 11th hour. Anakujaga wakati watu wamechoka na wewe. Anakuja masaa dunia imesarenda na wewe. Anakuja masaa watu wamekuita majina. Anakuja masaa ambayo hakuna mtu anataka kuona. Maana Mungu akija utatokea. Mungu akija utaheshimika. Mungu akija wale walikuona ufai, taanza kuona heshima yako. Niko na taarifa na mtu ambaye roho yake inajuta kwa sababu ya mambo ambayo yamefanyika katika maisha yake. Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu anakupenda. Mungu anataka kufanya kitu katika maisha yako. Mungu anataka kufanya jambo katika ndoa yako. Mungu anataka kufanya jambo kwenye biashara yako. Usiishi maisha ya kujuta unachelewa kutoka. Usiishi maisha ya kujuta unachelewa kufanikiwa. Usiishi maisha ya kujuta unachelewa kupata opportunities ambazo Mungu ameweka kwa ajili ya maisha yako. Nimekuwa nikisoma Biblia yangu, nikaona watu ambao walifika mwisho, maisha yao yakawa yameuzwa katika mikono ya Babiloni. Akina Shadraka, Meshaki na Abednego, mtu ambaye walikuwa wameuzwa wakaenda umateka miaka 70. Akina Danieli walikuwa mateka katika nchi ya wenyewe, lakini wakiwa katika nchi ya mateka, Mungu anamwambia Mungu anamuinua Danieli, Mungu anamuinua Shadraka, Mungu anamuinua Abednego, Mungu anamuinua na anawainua wakiwa katika nchi ya wenyewe. Shadraka, Meshaki na Abednego wanailiwa wakiwa nchi ya wenyewe, hata majina yao ikabadilishwa. Danieli jina lake lilibadilishwa, Shadraka jina lake lilibadilishwa, Meshaki jina lake lilibadilishwa. Na wewe ukimngojea Mungu, hata katika mazingira hayo majina yako yatabadilika. Acha majuto. Wakiwa katika utumwa, wakiwa katika nchi ya wenyewe, Mungu akaanza kuwainua mpaka mioyo ya wenyeji ikawauma. Mungu akaanza kuwainua mpaka waliowazunguka wakaanza kuwa na matatizo na wewe, na wao wakapanga njama Danieli atupwe kwenye tundu la simba. Na wakiwa, kwa sababu walikuwa na Mungu, simba hakumkula Danieli. Wakataka kuwa Shadraka, Meshaki na Abednego kwenye moto. Moto haukuchoma Shadraka, Meshaka na Abednego. Hali yako mtumishi wa Mungu haitakumaliza. Niko hapa nikutie moyo kama nabii wa Bwana. Hali yako haitakumaliza. Niko hapa nikutie moyo mama. Hiyo hali unaiona leo haitakumaliza. Hebu ngojea kidogo tu. Hebu mngojea Mungu kidogo tu. Mungu aliyekuwa na Shadraka, Mungu aliyekuwa na Meshaki, Mungu aliyekuwa na Abednego, Mungu aliyekuwa na Danieli, huyo Mungu anaweza kuokoa maisha yako. Umefanya kazi za nyumba miaka nyingi, mshahara unaolipwa unavunja moyo. Umefanya biashara miaka nyingi, lakini biashara yako ina recycle kwa madeni tu. Unakopa, unanunua stock, unauza, pesa inaisha, unakopa tena, unalipa. Haujawahi kuwa na pesa kwa mikono yako, na kila siku unajiuliza why. Ni kwa sababu kila jambo linafanyika kwa wema, kwa wale ambao Mungu anawapenda na amewaita akiwa na makusudi na maisha yao. Mtazamaji wangu nyumbani, mtazamaji wangu nakaa kwenye chombo chako kusikiliza ibada hii, hebu mngojee Mungu tu. Usione wale ambao walifanikiwa ukafikiria Mungu aliacha kubariki watu. Usione wale waliokutangulia ukadhania Mungu aliachia hapo. Anasema nitafanya jambo jipya, na hata utakapoambiwa hautaamini. Mungu anafanya jambo jipya ambalo halijaingia kwenye mawazo ya watu. Masikio haijasikia wala macho hajawahi kuona. Mungu anaenda kufanya kitu kipya katika maisha yako. Achana na majuto. Acha roho ya kusikitika. Acha roho ya kata tamaa. Acha roho ya kujiona kama hapo ndio mwisho wako. Mungu anaenda kufanya kitu katika maisha yako. Mtumishi wa Mungu, huduma yako imekaa hapo siku nyingi. Unasikia kama ubadilishe mji. Unasikia kama unachoka. Nimekuja na ujumbe. Shinda roho ya majuto. Mungu anaenda kufanya kitu katika maisha yako ambacho kitawashangaza wengi. Because the greater the challenge, the greater the grace.
the more the challenge, the more the grace. Hallelujah. Vile tu umepitia magumu, vile tu umepitia machungu, Bwana anaenda kumwaga juu yako neema nyingi ambayo watakaoiona, watakao kusikia, watashangaa ilikuwa kwaje. Uambie ni Mungu amenisaidia. Nataka nitoke kwenye station hii asubuhi ya leo, ninapoenda kuomba na mtu ambaye ulikuwa umechoka, ulikuwa unasikia kama utajinyonga, ulikuwa unasikia kama utatoka kwa hiyo ndoa. Nataka niombe urejesho katika spiriti yako. Baba wetu wa mbinguni, katika jina safi la Yesu Kristo, namwambia mpendwa ambaye roho yake ilikuwa inachoka, mpendwa ambaye alikuwa anasikia kuzimia katika maisha yake, mtu wa Mungu ambaye alikuwa anasikia hawezi kusogesha hata mguu wake maana maisha yamembana, naomba roho ya urejesho na nguvu mpya katika maisha yake asubuhi ya leo. Naondoa roho ya kukata tamaa, roho ya majuto, na achilia roho ya nguvu nyingi, roho ya kuendelea, roho ya mafanikio juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Bwana akakutie nguvu, Mungu akakuinue, Mungu akushike mkono tu, Mungu akufanikishe. Wewe ambaye hauna mtu wa kusaidia hata kusoma, hauna karo ya shule, Bwana akushike mkono kafikie viwango vya masomo uliyoyatamani. Na kuombea baraka na neema. Wale mnatazama nje ya Kenya, naachilia baraka na neema nyingi juu ya maisha yako. Naachilia neema ya ushindi juu ya maisha yako. Naachilia baraka juu ya spiriti yako katika jina la Yesu Kristo. Na vunja kila madhabahu yaliyo kinyume na maisha yako kwa jina la Yesu. Naachilia baraka za Mungu juu yako. Bwana akubariki na kukuinua na kukulinda na kutende mema. Kwa jina takatifu la Yesu ninaomba na kuamini. Amen. Naomba nisiondoke kabla sijaombea mtu ambaye angependa kuokoka. Mtu wa Mungu, napenda nimjue huyu Yesu ama nimuishie Yesu. Nikitoka kwenye ibada hii naomba nikuombee uokovu. Nasema mtu wa Mungu, mimi nimekusikiliza sijaokoka, ningependa kuokoka. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi na makosa. Ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti, liandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka na nimeamini. Amen. Baba, ninambariki mpendwa ambaye ameokoka sasa. Ukamlinde, ukambariki, ukamuinue. Ondoa laana kwa maisha yake kwa jina la Yesu. Kila magonjwa ninavunja na kuyakemea. Na haribu roho zote za magonjwa kwa jina la Yesu. Naachilia baraka juu yake. In Jesus name. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Ningependa tu nikukaribisha katika ibada zetu. Hapa ni Shalom Miracle Church Bungoma. Tuko Bungoma Town, nyuma ya Rockstar Hotel. Rockstar Hotel. Ibada yetu ya kwanza inaanza saa 12 asubuhi. Ibada ya pili inaanza saa 2 asubuhi. Ibada ya tatu inaanza saa 4:30 asubuhi. Na ibada ya 4 inaanza saa 8. Hiyo ni ibada ya vijana. Unaweza kujiunga na sisi Jumapili hii ya kesho na Mungu anaenda kukubariki sana. Ungependa kusupport programu zetu na television hii, enda kwa simu yako na ukasupport television hii, ukasupport programu zetu kwa sadaka ambayo Mungu amekusaidia kupata. Paybill number 877590. Enda kwa simu yako na usimame na station hii 877590. Account, andika jina lako, ukatoe sadaka yako leo, ukatoe dhabihu yako leo, ukasimame na station hii ili tukafikie watu wengi kwa kuhubiri Injili. Kuna watu wanatusikiliza kutoka maeneo mbalimbali sana, na ni gharama. Unapochukua sadaka yako na kutuma kwa paybill number 877590, utakuwa una support television hii na vipindi hivi, na Mungu atakubariki. Mungu akutende mema na Mungu akubariki. Nimekuwa wenyu Reverend Peter Ratori wa kanisa la Shalom Miracle Church hapa Bungoma Town. Mungu akubariki mpaka utakapoonana tena. Shalom. God bless you.